Mungu nimekuja mbele zako na kumbuka nyako siku ya leo. Nimeona video nyingi sana, especially ya marisafi, ya mwiti, na vijana wengine hapo wenye wanasema kuma ya nyako, inakaa ya nyanya mzee. Na wanasema tena kuma ya nyako ni nzee. Na kumanya nyako imekaa hii. Yes, hivi tu ndivyo mambo alivyo pale kwenye mtandao wa social media ambapo Wakenya bado wanazidi kureact kwa ile video ya Nyako. Nyako aliweza kushare video that was a nude over a couple of hours, na ni kitu ambacho kinazidi kuuzua hasama pale kwenye mtandao wa social media, especially pale kwenye mtandao wa TikTok na Twitter. Utaweza kurealize pale kwenye Twitter ni kitu ambacho kiko trending hivi sasa na Wakenya bado wanazidi kureact on it, ambapo wengi wanazidi kusema kwamba kitu cha Nyako kimezeeka mazena, ni kitu kichafu. I don't know why she was sharing such kind of a thing to social media. Na kumbuka pia Nyako aliweza kujitokeza mapema kabla video hii jaweza kutrend sana, na akazidi kuomba Wakenya wasiweze kushare kwa sababu ni kitu ambacho kitakuja kumuaffect na pia kitakuja kufanya nini, kuwa confuse watoto wake. Kwa hivyo alitamani sana Wakenya wasiweze kushare kitu kama hiki. Lakini Mkenya ni nani? Mkenya ni mtu ambaye hashtuki sana. Akiona kitu kama hiki lazima atahakikisha tu ameweza kukipost ndio kiweze kukutesa maishani mwako. Kwa hivyo Wakenya bado wanazidi kureact on the same, na Nyako pia bado anazidi kucomplain, lakini hivyo ndio hivyo mambo yalivyo kishafanyika, na pia tunasema kwamba akishamwagika hayazoleki. Kwa hivyo itabidi azidi kusikia uchungu mazee, na ndio kitu ambacho kinazidi kutrend pale kwenye mtandao wa social media. Na iwapo kama hujaweza kutazama pia video mzima, utaweza kufuatilia link pale kwenye mtandao wa Twitter na pia kwenye mtandao wa Telegram. Fika pale kwenye mtandao wa Telegram, kuna link ambapo nitakusukumia pale kwenye mtandao wa Telegram. Ni follow pale kwenye mtandao wa Telegram Mr. Kenya, na utaweza kurealize kwamba kuna link ambayo nimeweza kupost pale. Kwa kweli ni kitu ambacho si cha kufurahisha, lakini najua wengi labda mnatamani kukiona. Kenyans bado wanazidi kureact on the same. Nyako pia mazee, mambo yanazidi kuchemka, and this is the way we are going. Ukiweza kushare kitu kama hiki mazee, unaweza kuonesha nini kwenye community na society? Hivi tu ndivyo mambo alivyo. Huyu ni mwanadada mmoja ambaye ameweza kujitokeza na kumwombea Nyako. We don't know kama ni prayer za ukweli, lakini hivyo ndivyo mambo alivyo. So this was popping as usual. I go by the name Mr. Kenya. Thank you so much for watching. Remember to subscribe.